Assalamu alaikum, hi lovers, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni tafadhali usikose subscribe, ku like, comment na kushare marafiki. Video yetu ya leo ni jinsi ya kupika kachori tamu sana. Yani hizi kachori ni tamu, kila mtu atapenda nyumbani. Chukua viazi vyako, weka kwenye sufuria, make sure umeviosha vizuri, weka na chumvi kiwango cha viazi vyako. Hakikisha unaacha viazi vyako vinapikika paka viwe kama vinavurunyika. Maana ukiwa na haraka ya kuvitoa viazi vyako vitakusumbua wakati wa kumasha. Kama mnavyoona viazi vyetu hapo vipo tayari, na ukiona vipo tayari utajua vipi unaweza kudunga na kisu ama kijiko. Sawa, vinafaa viwe kama hivyo. Chuja maji yako, hakikisha hauachi hata tone la maji. Chuja vizuri, alafu chukua dishi lako weka vile viazi. Unaweza kutumia kitu chochote kile kwa kumash. Mimi nimetumia huo mti ndio nitamash vizuri. Hakikisha una mash paka mchanganyiko wako, paka viazi vyako viwe smooth. Smooth kabisa, yani visiwe na chembe chembe ama chenga chenga. Chukua pilipili hoho ambayo umegrate, weka pia, weka karoti ambayo umegrate. Karoti unaweza kuweka nyingi ama ukapunguza ama usiweke. Dania pia make sure umekata kidogo kidogo ama ndogo ndogo kama hivyo zangu unaweka. Tangawizi mbichi chukua kidogo tu, alafu grate pia. Kitunguu saumu chukua kama pisi mbili hivi, grate vizuri, weka. Kitunguu maji pia nusu yake ama kidogo, grate. Hapa guys, unaweza kuweka pilipili mbichi, unaweza kuweka kila kitu unachopenda. Kamulia ndimu vizuri ili mchanganyiko wako ukolee ndimu. Pia unaweza kuweka manjano ama any spice ambayo unapenda wakati kama huu, ila mimi leo niweka manjano na nikachanganya vizuri. Pia usahau kuweka chumvi kwa ajili ya ladha. Weka chumvi, changanya vizuri, anza sasa kufanya maduara yako. Paka mikono yako mafuta, alafu uendelee kama ninavyoendelea hapo. Sawa, alafu weka, yani fanya donge ambalo unaona unaweza na mkono wako. Usitake kufanya donge kubwa, fanya vijidogo dogo tu, lakini usiwe na haraka yani wakati unafanya madonge yako. Kama unaviona donge langu liko smooth hapo, linapendeza zaidi. Ikiwa kuna chembe chembe zote, basi itakuwa ngumu sana kufanya donge kama hilo. Hapo mchanganyiko wetu uko na full viungo, full flavor. Hapa kuna kitu kama nimeweka hupendi usiweke. Kama unapenda zidisha, yani vyovyote vile. Sawa guys, naomba mnifollow Instagram na jita Dida Shapes Kitchen, pia TikTok Dida Shape Kitchen. Na hapa naomba pia musubscribe guys, eh. Baada ya kufanya madonge yetu kama hivyo, utachukua unga wako wa ngano. Unaweza kutumia unga wa dengu, lakini leo nimetumia unga wa ngano. Unaweka turmeric kama manjano kidogo, na unaweka rangi ya yellow, yani food color. Alafu anza kufanya paste. Make sure paste yako isikue maji maji na isikue nzito sana, eh. Inafaa iwe ya kiasi ama ya katikati ambayo mtaiona kama hiyo yangu hapo. Na, yani kachori ufai kuweka rangi nyingi sana. Weka rangi light, eh. Na raha ya kachori saa zingine pia usiweke rangi, uweke turmeric. Lakini mimi hapana, mimi napendelea sana ama zaidi nikiweka rangi. Hiyo manjano nimeweka tu kidogo kwa hako kaladha kake, lakini sana sana pendelea rangi. Baada ya hapo mchanganyiko wetu kama mnavyoona uko tayari guys. Sasa banika karai lako, make sure mafuta yanapata moto vilivyo. Unajua kuna watu wako na haraka sana kwa kupika, lakini hapo ukicheza viazi vyako vyote vitapasuka hapo ndani. Na hiyo ndio tip muhimu unayofaa kuwa nayo. Yani vyovyote ni viazi madonge madonge haya, hapana, make sure mafuta yako yanapata moto vizuri. Kama hapo sasa tunaanza kuziweka, unaweza kutumia mkono, unaweza kutumia kijiko, chochote kile ambacho kina wepesi kwako. Ila mimi leo nilitaka zipate shape nzuri, ndio ikabidi niweke hivyo. Na pia usizijaze nyingi sana kwenye karai lako, maana ukizijaza nyingi sana zitapasuka pasuka na hazitakuwa na nafasi. So mimi niliziweka 4, alafu nikaanza kugeuza geuza. Ukipata rangi unayopenda ama dakika moja hivi, dakika mbili, tayari. Usiziache sana motoni, manake kila kitu ndani kimeshaiva. Manake kwa upande wa dania, hizo ni vitu hazina shida. Yani huwa vatekana vive kidogo vipate hiyo moto moto. Pia kama unaona ni shida, unaweza kukaranga. Hivyo vitu vyote ambavyo tumeweka kule tulivyo vigrate, unaweza kukaranga kando na mafuta, alafu ukaviweka. Vitakuwa vimeiva pia. Sasa hapa kama unataka pilipili ya hizi kachori nilizokulia, iko kule TikTok, utaweza kuipata. Mashallah, it was so yummy, yani pilipili ni tamu tamu sana. Thank you so much for watching this video guys. Nawapenda sana kwa ajili ya Allah. Please share the video. Bye bye.